Katika kaunti ya Kericho amemtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kuhakikisha kwamba usambazaji wa mbolea ruzuku inalingana na idadi ya wakulima wasiosajiliwa katika maeneo mahususi. Wakizungumza katika bohari ya nafaka na mazao ya Kericho, Eric Bet, David Korir na Petronila Ngetich wameelezea wasiwasi wao kuwa licha ya kupokea ujumbe mfupi wa simu wa kuarifu kuchukua mbolea, idadi iliyoko haitoshi na hivyo kusababisha kupoteza muda na hata pesa. Aidha alisisitiza kuwa kasi ndogo ya usambazaji mbolea inaweza kusababisha msimu wa upanzi kupita kabla ya kupata pembejeo muhimu za kilimo. Okay. KIlimo House ambao wana coordinate maneno ya supply of fertilizer katika nchi yetu ya Kenya wako na makosa. Kwa sababu gani? Safaricom imetuma messages ya wakulima wote wapate kuchukua fertilizer. Lakini ukifika hapa kwa depot, lori moja imefika, kama saizi lori moja imekuja hapa na magunia 600 peke yake. Wale wakulima wako hapa wanahitaji mbolea zaidi ya 1000. Kwa hivyo naonyesha kwamba hata leo peke yake wale wakulima ambao watapata sio wote. Kuna wale ambao watarudi nyumbani kesho wajaribu baadhi yao. Kwa hivyo hii shida ya logistics ambayo iko katika Ministry ya Agriculture, Kilimo, nataka niombe waziri wa kilimo Mithika Linturi kwamba ni wakati huu utoke kwa ofisi yako uangalie KIlimo House unafanya kazi gani. Wakulima wetu wako na shida kwa sababu hii kitu haikukua ya mwaka huu pekee, hata mwaka jana ilikuwa hivyo. Sasa watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, lakini shida inakuja hapa haipati services ambayo inastahili. So unajua wakati wa kulima, wakati wa kupanda ni timing. So tukikosa kupata mbolea wakati inaofaa, hatutapata mafuno vizuri.